Kama jamii ya Waluya tuko na furaha sana leo. Kama jamii ya Waluya tuko na furaha na tunarudishia Raila Amolo Odinga shukrani. Raila leo ametupatia finance. Opara nyindi atakuwa CS wa treasury. Hey, imagine kikapu ya pesa ya Kenya itakuwa inalala Western. Asubika. Makofi bwana. Na speaker. Kikapu ya pesa ya Kenya itakuwa inalala Western. Oparanya. Na pia ametupatia speaker wa Senate Kenneth Marende. Na kitu ya kushangaza Raila hajatuuliza 70%. Hajasema atleteni 70%. Leteni 50%, leteni 40%. Raila hajatuuliza chochote kama Waluya. Amesema tunawapatia pesa yote ya Kenya, Waluya msimamia. Na nawapatia speaker msimamia. Na pia ile Eugene yako nayo hata nyanganywa. Na kuna zingine zitaongezwa. Imagine Raila kufanya hivyo na hajatuuliza kitu kama 70%. Sasa wale mko huko mnahangaika na 70%, tokeni huko. Toka huko. Hiyo 70% ni kama kutumwa, mganga anakutuma enda ulete maziwa ya mamba ndio nikutibu. Haiwezekani. Ni kama mganga anakutuma uende utafute maziwa ya mamba ndio akutibu. Kwa hivyo kama sisi kama jamii ya Waluya tuko na furaha. Saa hizi watu wanasherekea Western na pia huyu Mother Karua. Tunasikia fununu wako na damu ya Waluya, bado tunatafuta. Baba yake alikuwa seneta. Baba yake alikuwa fani seneta. Nimesikia hiyo fununu sana. Na hiyo kitu imenikuza roho. Na nimefurahi. Yes. Kuna mtu ameniambia mahali ati huyu Mother Karua wako na damu ya Waluya. Mpaka hiyo kitu imenifurahisha. Ati akona damu ya Waluya na hiyo familia inaitwa Mulembe. Kule Kakamega. First minister. Ati ni vile wako related. Tumefurahi sana kama jamii ya Waluya. Na Raila anapenda Waluya kwa hakika. Sio kama Ruto anaambia Waluya lazima mulete 70% ndio niwapatie hii. Raila anatupatia for free. Hata 2008 Raila alifanya hivyo. Waluya ndio walikuwa wengi kwa cabinet. Waluya ndio walikuwa wengi kwa cabinet 2008. Akina Oparanya, Paul Otuoma, Musalia Mudavadi, wengi. Na Raila hakutuambia tulete 70% ama nini.